Rais Uhuru Kenyatta leo amefanya mazungumzo na mwenzake wa Sierra Leone Julius Maada anayefanya ziara rasmi ya siku tano hapa nchini Kenya. Rais Maada alikaribishwa katika ikulu ya Nairobi mwendo wa saa tano asubuhi na kulakiwa na gwaride la kijeshi kabla ya kuingia kwenye mkutano na Rais Kenyatta. Marais hao wawili wanatarajiwa kujadili sana masuala mbalimbali na kutia saini mikataba ya kibiashara. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ikulu ya rais, Rais Maada anatarajiwa kuwa mgeni wa heshima katika maadhimisho ya mwaka huu ya madaraka yatakayoandaliwa katika ukumbi wa Uhuru Gardens hapa Nairobi. Na mtu na mbarazi ya poni uga wa Uhuru Gardens.